WhatsApp ni pale kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni story ambayo imeweza kukimbia sana pale kwenye mitandao ya kijamii. Ni kuhusiana na Street Chiefs and Ties the Pluto mwenyewe. Siku mbili hivi zilizopita aliweza kusema kwamba pale kwenye Insta stories zake kwamba depression inamsumbua deep inside. Karibu sana nikupe udaku huu wote. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu hapa ndani ya Comrades Vibes, tunakuomba kwa heshima uweze kusubscribe ili ukuwe mtu wa kwanza kupata habari hizi pindi tu tunapoziweka pale kwenye mitandao yetu ya kijamii. Vile vile utakuwa na uwezo wa kusupport kijana wenu hapa Mr. Vibes Kenya. Baada ya Deep Pluto mwenyewe kusema kwamba depression inamsumbua pale kwenye Insta stories zake na kuomba mafanzi wake waweze kumuombea sana wa hivi karibuni kujitokeza na kuzungumzia jambo lile, ni bibi yake Felicity Shiru ama mamake Zui. Hapo jana aliweza kuposti pale kwenye Insta stories zake akionyesha maisha yake ya kawaida kama vile mavazi. Da, mafanzi waliweza kuzungumzia na kujitokeza kwa mpigo, huku wengine wakiwa na nia nzuri na wengine wakiwa na nia mbaya. Ikumbuko kwamba The Pluto kutoka siku hili ambayo aliweza kusema kwamba depression imemuingia na inamkula deep inside, ajaweza kujitokeza waziwazi na kuzungumzia jambo lile kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hapo siku ya jana rafiki wake wa karibu aliweza kuposti picha moja safi pale wakiwa na The Pluto, ambapo The Pluto mwenyewe alionekana akicheka pale pale pole pole, lakini uwezi jua kama yuko sawa ama ayuko sawa. Vile vile kumbuko kwamba Andrew Kibe amekuwa akimuingilia sana The Pluto akisema kwamba atamulipia pesa za kufanyia DNA. Tunafikiria kwamba ili ni jambo moja ambalo limesababisha The Pluto kupatwa na depression, lakini bado hatujui bibi yake amesema nini. Amesema hivi, Felicity Shiru pale kwenye Insta stories zake alipata kuzungumza na mafanzi wake, ambapo walitaka kujua The Pluto mwenyewe anaendelea vipi. Hapa ni maoni ya mafanzi wake ambao waliweza kuingia pale kwenye Insta stories zake na kujibu kwenye comment section. Mmoja pale aliweza kujitokeza kwa jina Dama, alimuuliza Feli hivi, The Pluto akoaje kama ma? Hope depression imeisha. Fel aliweza kumjibu hivi, okay. Yes, okay, thanks. Vile vile kuna mmoja pale alikuja na kuuliza Felicity V, na kwa jina lake ni Black Rebu, nilisikia mtoto si wa The Pluto, tunahitaji kujua DNA. Felicity alimjibu hivi, endelea kusikia. Vile vile fan mwingine aliweza kujitokeza na kuingia na machungu yake, ambapo aliweza kusema kwamba mzee ako na depression na wewe unasili apa. Felicity alimjibu vile vile akamjibu hivi, nisivae nguo or hivyo. Basi ni mazungumzo ambayo yaliweza kuonekana pale kwenye mitandao baina ya Felicity Shiru na mafanzi wake. Vile vile tunaendelea kufuatilia story hii tujue kwamba The Pluto mwenyewe ataweza kujitokeza lini na kuzungumzia jambo hili ambalo limeacha mafanzi wake vinywa wazi. Ni hayo tu kwa sasa, jina langu ni Mr. Vibes Kenya.